Na wewe ukipata mama amemkubali ameingia kwa nyumba, huyo ndio baba yako. Usulize mama haka kamzee kanaingia kwa hii nyumba kametoka wapi? Wewe jamaza ujua haka kamzee sasa ndio ba? Baba. Baba ya nani? Kwa hivyo ile atakayechukua baada ya hii mambo yote tuambie huyu ndio president, we will accept him.